Hatua ya bunge la kitaifa pamoja na mabunge ya kaunti kushindwa kutekeleza sheria ndio kizingiti kikubwa kwa haki zao za kikatiba tangu utekelezwaji wa katiba ya mwaka 2010. Wakizungumza katika kaunti ya Migori katika mkutano uliowaleta pamoja makundi yanayopigania haki za walemavu, watu hao wamesema kuwa wabunge ndio wamekuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa katiba ya mwaka 2010 miaka 10 baadaye. Implementation ya hii katiba imekuwa mbaya. Utekelezaji umekuwa mbaya. Tungependa kuona walemavu wakihuzishwa katika nyasfa mbalimbali zenye zimetengwa kwamba ni walemavu ziweze kutekelezwa. Isiwe kwamba walemavu wamejumuishwa katika katiba lakini mainstreaming disability is a very important aspect in the law. But I'm saddened that when it comes to matters accessibility, be it physical, be it... Katika uchaguzi mkuu unaokuja mwezi Novemba, akizungumza baada ya kupokezwa tiketi ya chama hicho, Trump amemshambulia mpinzani wake Joe Biden kwa chama wa chama cha Democrat, akisema ikiwa Marekani watampigia kura ubaguzi wa rangi